Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024, ambapo hadi sasa michuano hiyo ikiwa inatarajiwa kupigika vikali sana pale nchini Ivory Coast mnamo mwa Januari, ambapo 2024 itafanikiwa kuanza rasmi, ambapo kila taifa hadi sasa likiwa linahitaji kuweza kufanikiwa kufuzu na kuweza kuingia kwenye hatua ambazo zinazofuata. Timu zote zinahitaji kuweza kukutana pale nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2024, na ndipo hapo tutashuhudia finali hizo zitakapoweza kupigika vikali sana, ambapo hadi sasa tuseme ya kwamba kila timu ikiwa ina nafasi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua inayofuata. Lakini moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, kuweza kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti ama mataifa mawili tofauti yameweza kukutana vikali sana kutokea kwenye uwanja wa Bingu National Stadium Lilongwe pale nchini Malawi, kati ya timu ya taifa ya Malawi zidi ya timu ya taifa ya Guinea. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila taifa likiwa limeweza kufanikiwa kupambana na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri, na hatimaye tumeweza kushuhudia mechi hii ikiwa ni mechi ya mwisho kabisa, ni mechi ya kuweza kukamilisha ratiba, ambapo kwa upande wa timu ya taifa ya Malawi tayari wamekishaanza kuyaga mashindano hayo, lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Guinea wao kama wao tayari wamekishaanza kufanikiwa kufuzu, na hii ni mechi ya kukamilisha ratiba, ambapo timu ya taifa Malawi wakiwa na alama takriban 4 wakicheza mechi 5 wakiwa kwenye nafasi ya 3, wakishinda mechi moja kidro mechi 3 wakipoteza alama 4 wakifanikiwa kuvuna. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Guinea wao wapo kwenye nafasi ya 2 wakicheza mechi 5 wakishinda mechi 3 na huku akifanikiwa kupoteza mechi 2 alama 9 wakifanikiwa kuzivuna, na hivyo basi moja kwa moja alama hizo zinawatosha, na kama atashinda leo watakuwa na alama takriban 12. Lakini kwa upande wa timu ya taifa Malawi watakuwa na alama takriban 7 kama atashinda, na hivyo basi hawezi kuwafikia timu ya taifa ya Guinea. Na hii ni michuano ya kombe la AFCON kwa mwaka 2023 kufuzu kuelekea finali hizo za AFCON kwa mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast. Endelea kwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa harini, bye.